morning. Wena dayo. Hete ni mwega muno. Karibu sana. Asante sana. Ribu kundi ubaya. Kwe shiria, kuti ikoduko kitu ugeri yohoro wa ikorme kwega. Ie. Ukero ubaya. Wago wagwitu ni hali ya mwini mwaga kido. Yes. Ukuru ine. Na they excited ukuru uko. Thank you. Kiru kiambere nyudo wakweda ukago support the local enterprise. Yes. Todo matula makura. Na uo adumagia kido muhuko. Yes. Na uo furori uga kura. Yes. Jitu uo dakitari Gachie, uo uga. Utrumbo kuru ine. The dakitari kana ama associate professor of economics. Yes. Na dide dakitari wa uo da kanada. Kwa uo gilige kao na ino obuigi uga. Uitani. Uge hutia. Dige uko hutia. No uo jolidi horo wa muko wale ukweda wa uo daka kingoto lea dia. Wabere ni uo mithi edi morimo university. Yes. Ni uo mithi university Nairobi. University of Nairobi. He supervises students, Tangaza University, I'm a faculty of three other universities within East Africa, University of Kigali, Hope University in Burundi, and St. Mary's University in Ethiopia. At Ethiopia, Burundi, and Rwanda. Rwanda. Kuhu vya wekata? The faculty. Faculty niku ugani yudho mithi kinyo online, and you supervise Arutu. Ethiopia. Na agemea Rwanda? Yes, a PhD. Mudo wa Kedu? Mudo wa Kedu. Huh? Nande a fellow. I'm a fellow professor wa university kwa Korea, UK, itago leading university. UK? Nekuga, nema recognize it na ukule part ya faculty hao, ukulia uge. Yes. And number two. UK? UK. Mudu wa hawa kitu kwa da yoburi? Wa ligano wero wakekira. Eee. The consultant wa World Bank. Na UNDP, East Africa Community. Na oho, ne for... Kita miaka ena midhuru, kana miaka itatu midhuru, ni data ugura ya the deputy CEO wa level 5 hospital. CEO wa level 5 hospital? Deputy CEO. Kwa mata hospital. Yes. Kwa horo wa thivitale, no dole thivitale hige tamaido. Kwa omedho, omeomenye eno ena, faja ili haa. Korea, Uganda. Hari fegita go Centenary Bank. I'm their consultant on strategy. Ya fegi. Niyo nene, niyo equity ya Uganda ita go Centenary Bank. When were ere thometegi? Ni to thoteka strategy yao. Na woku Kenya, hari fegita go Caritas Microfinance Bank. Yes. Nini direct consultant ikiabiriyo. Caritas. Eh. Microfinance. Microfinance. Magela dakitari Gachie. Magela dakitari Gachie. Ii. Hii wawata faigini, gengine na tukani roo. Ii, Uganda ni itogo Centenary Bank. Yes. Ni ofegire, ni ikwitea Uganda. Yes. I'm the consultant on strategy and planning. Kuhueri ya kwa na economic planning. Yes. Ukulia wa fiashara. Mauduma shumo. Dagiri ya kwenye ya CV ni gaitha. Kwenye mauduma gula da kukula hivyo na? CV ya kwenye ya page 62. Maudu malea wekaga? Maudu malea jekaga. Na malea huu 20 namu? Inano juga gade, an expert of monitoring and evaluation. Yes. Naniyo kaga muno makiri hare ukulia na kuimplement. Tafarela shia dhirikari shia matula. Yes. Kabu ni nene na kinyo dhirikari shia county. Uhorwegie, fegi.